Kuna mhubiri amesema leo, there is a time we eat for pleasure tukiwa vijana kama sisi, and there is time we eat for strength. Akasema the time you eat for pleasure, tafadhali usile, funga. The time you eat for strength, ukiwa mzee amekupa ruhusa ya kufunga, ili aimee ya kukula. Ukiwa na miaka 70 kula, lakini umri wangu huu, let us seek the face of God. Let us seek the face of God. Let us seek the face of God. Mimi ninaota kila siku, na siku moja macho yangu itaona ulimwengu mzima, watu wakitoka kila pahali kuja katika hii nchi ya Afrika, kuja kuona Mungu ambaye anapatia watu solution, Mungu ambaye anaponya watu. Mbona Mungu wetu tunaona ya kwamba hawezi kuponya? Mbona tunampima kana kwamba hawezi kufanya deliverance? Mbona tunaona kama Mungu wetu hawezi fanya miujiza? Anaweza. There is nothing impossible with God. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani na Mungu. Kila kitu kinawezekana na Mungu.